Mdau, karibu kwenye channel yetu ya Tech TV. Kama kawaida tumekotea video nyingine. Video ya leo tunaongelea iPhone versus Android. Usahau ku comment, like na subscribe ili unapata video kama hizi na kuwa kwanza kuzipata. Lakini moja moja tuingie kwenye video. Kwenye video yetu leo tutaangalia point 5 za muhimu tunapoangalia iPhone versus Android, mtu anachagua iPhone versus Android. Na pia tutakuwa na point 1 ambayo watu wengi wanaisahau ambayo itakuwa extra mwishoni wa video, kwa usisahau kubaki hadi mwishoni ili upate kujua. Moja kwa moja, point zetu tano ni ya kwanza itakuwa software, ya pili itakuwa application, ya tatu itakuwa battery, ya nne itakuwa camera, na ya tano itakuwa performance. Tunapoanza kwa point yetu ya kwanza ambayo ni software, kati ya Android na iPhone, ipi na software nzuri? iPhone wana software yao moja clean sana ambayo inaitwa iOS, na inaenda kwa namba za iOS, sasa hivi ipo kwenye iOS 15. Android wana software yao ambayo inaitwa Android, ambayo inatumika kwenye kila simu. Lakini kwa sababu inatengenezwa na Google, manufacturer wa simu nyingine kama Samsung inabidi modify kidogo ili iweze kukidhi kwenye nani yake. Hiyo ni disadvantage kwa Android, kwamba kuna baadhi ya muda kuna applications nyingine juu ya Android ambazo zinafanya kidogo software inakuwa tofauti kwenye Android, ukiangalia labda na Huawei, ukiangalia na simu nyingine. Lakini kiujumla kwa saizi, Android ana software nzuri kuliko iPhone. Kwa kwenye hii category anachukua Android, kwa sababu Android ana features nyingi. Android ana uwezo kufanya mambo mengi ambayo iPhone hadi sasa hivi anashindwa kufanya. Android ana uwezo, ameweka features nyingi sana ambazo ni za AI, ambazo zinaruhusu mtu kuangalia betri lake, zinaruhusu mtu kuangalia muda wake. Najua iPhone pia anaweza, lakini pia kwenye iOS Android huwa anachelewa sana kuleta features nyingi. Kwenye upande wa software anachukua Android. Ya pili ni applications kati ya software, kati ya iPhone na Android, iPhone ana sehemu yake inaitwa iStore, inaitwa Apple Store, ambapo anauza applications na zingine anaruhusu mtu a download bure. Lakini pia Android ana sehemu yake ambayo inaitwa Play Store, ambapo pale na yeye ana download applications. Kiujumla, applications za iPhone zinakuwa za quality kubwa zaidi kuliko zile za Android, sababu Android wanabidi watengeneze application ambazo zinakidhi simu nyingi na simu zingine ni zenye uwezo mdogo. Lakini pia process ya kuweka application yako kwenye iPhone na kuweka kwenye Android, kwenye iPhone inakuwa salama zaidi kuliko ile kwenye Android. Kwenye Android application nyingi ni za uongo, unafungua na kukuta picha tu badala ya kile ulichoelezewa. Kwa kwenye upande wa application, japokuwa Android anazo nyingi, lakini Apple anazo za quality kubwa zaidi na ambazo zinafanya kazi vizuri zaidi. Kwenye upande wa application tunampa Apple. Ya tatu ni battery na battery life. Katika upande wa battery na battery life, kiukweli iPhone anashindwa moja kwa moja. Cha kwanza, battery ya iPhone inawahi sana kufa, na ndio maana yeye mwenyewe tokea iPhone 4 aliweka mfumo wa circles ili watu wawe wanaangalia battery imekaa kiasi, imefika umri gani na karibia kufa au la. Lakini ukiachana pia na kufa, battery la iPhone halikai na charge. Hata ukiangalia the latest biggest iPhone 16, 15 Pro Max hivi, bado upande wa battery haimzidi Android. Kuna simu za Android ambazo zinakaa battery hadi siku tatu, kwa sababu ina management nzuri ya software. Pia ukiongezea kwamba ina battery kubwa, inakuwa nzuri. Japo kwa iPhone wanakuwa na battery ndogo, kwa sababu wanajaribu sana kuzingatia muonekano wa simu isiwe kubwa, isiwe nzito, ndio wanaweka battery ndogo. Japo kwa udogo wa battery zao, wanajitahidi kuoptimize na software zao kwamba hazili sana, lakini mwisho wa siku kwenye upande wa battery life Android wako vizuri sana. Na point yetu ya tano inakuja kwenye performance. Performance tunamaanisha nini? Tunamaanisha uwezo wa simu kuhandle tasks tofauti. Kwa mfano, tuseme una edit picha inakuwa kubwa, au una edit video inakuwa kubwa, au umefungua application nyingi ambazo zote zinafanya kitu fulani, simu gani inaweza kuhandle? Ukiangalia top end phone ya iPhone na top end phone ya Android, ambao kwa sasa tunaweza kusema ni Samsung Galaxy S24 au Fold, kiujumla kwenye category anachukua Android, kwa sababu Android na ana uwezo mkubwa sana wa kuhandle vitu vingi kwa wakati mmoja. Anaweza kufanya vitu kama split screen, anaweza kufanya vitu vingine vingi, anaweza kufanya floating windows na simu bado ikawa vizuri. Zamani kweli Android zilikuwa zinakuwa na power ndogo sana, na ndio maana iPhone watu walikuwa naipenda kwa kufanyia vitu vikubwa. Lakini kwa tulivyofikia sasa hivi, Android yuko vizuri sana kuliko
iPhone. Point yetu namba 4 ni kamera. Kati ya iPhone na Android, ipi ni kamera? Katika hii point, ningependa niseme kitu. Ukija kwenye upande wa picha, iPhone anapiga picha nzuri kuliko Android, na amekuwa akipiga picha nzuri kuliko Android tokea kitu kama iPhone 6. Lakini ukija kwenye upande wa video, Android inatoa video nzuri kuliko iPhone. Kwa sababu Android ina uwezo wa kuchange settings nyingi sana kwenye iPhone, kwenye kamera yake ili kutoa video nzuri. Kwa kwenye upande wa kamera tunasema hapa wapo draw. Lakini pia mwisho wa siku, ili kuweza kuvunja hii tie yetu ya draw, inabidi tuongeze category moja ya mwisho ambayo tunaita ecosystem. Tunamaanisha nini kwa ecosystem? Inamaanisha ukiwa na iPhone, ukiwa na Android, inaweza kukubali kufanya kazi na vitu vyako vya kila siku. Magari yetu, kukonekta magari yetu kiurahisi, kukonekt na friji lako, kukonekt na saa yako ambayo ulinunua. Kwenye hii kategori moja kwa moja anashinda Android, kwa sababu iPhone kuna vitu vingi sana hawezi. Bluetooth connection yake iko limited sana. Ukiwa na earphones za Bluetooth afika unatumia iPhone, unakuta zina feli. Kwa kuangalia pointi zetu zote, tunakuta Android ameshinda pointi 4 na iPhone ameshinda pointi 3. Kwa mwisho wa siku tunampa Android, kwamba Android bora kuliko iPhone. Hii ni kutokana na voting system yetu, na hii ni kutokana na kategori tulizochagua. Labda kwa maisha yako, labda kwa mfumo wako wa maisha, iPhone inakufaa, lakini kwa tulivyoona sisi, Android inatufaa kama Mtanzania wa kawaida. So comment, like, subscribe, you know, kwa video kama hii, kwa kwanza kuipata. Ciao.